You're watching News 54. Message yangu kwa watu wa Kiambaa. Chagueni Jubilee kwa sababu Jubilee ndio party ambayo inaleta maendeleo. Bottom line tumesema na umesikia kutoka kwa governor, mtu akitaka uchaguzi ni kusaidia mwananchi na kuongezea mwananchi pesa mfukoni. Sisi huku Kirinyaga, governor, nikikupatia example, tuko na program moja ya kuku ambayo we are producing 1 million eggs a month. In that program we put people in a group, and in that group we give them 1250 chicks. Nataka kupatia example ya kuongezea mwananchi wa kawaida pesa mfukoni. Tunawapatia chakula ya kuku miezi sita. Kuku inaanza kutega, tunachukua mayai, tunawauzia, tunawatafutia soko, tunawarudishia pesa. Mkulima ambaye yako kwa ile group, kila siku, kwa sababu wako kama kumi hivi, kila mtu wako na kama kuku kumi. Kila siku kuku inatega yai moja, on average. Yai moja ni shilingi kumi. Huyo mkulima anaenda nyumbani na 1000 kila siku. Tuko na program kama hiyo ya avocado. Pia inaongezea watu about 1000 shillings a day per person. Tumefanya the same on tomato. Tumefanya the same on coffee. Umesikia Kirinyaga ndio inaongoza kulipwa pesa za kahawa, cooperatives zetu. Tumewapatia factories za kuprocess hiyo coffee. Ukienda upande wa Meru, kama ungekuwa na wakati tungekuzungusha, utakuta tuko na cooperative yetu ambayo inatengeneza kahawa yao na inauza. Kwa hivyo sisi kama wa Kirinyaga, if you ask me what have you done for Kirinyaga people, naweza kukuonesha. Ukipita kule Kirogoya, kama unaenda kukutana na watu wako, angalia hospitali ambayo tumejenga hapo na pesa za county. Level 4 tumetoa huku chini, tumetengeneza inakaa kama Nairobi Hospital. Kama ni example ya uongozi, sisi tunaweza. Na vile ambavyo umesema, pia kina mama wanaweza. Angalia nchi ambazo ziko karibu na sisi. Juzi President wa Uganda Yoweri Museveni amechukua deputy mwanamke. Ukiangalia Tanzania, kulikuwa na deputy mwanamke, sasa president ni mwanamke. Nataka Kenya pia ishirikiane na kule kwingine. Ukienda Europe, kuna nchi ambayo wamama watano ndio wanaongoza the biggest parties in that country. Ukienda kule Ujerumani, ukienda America, deputy president ni mama. Kwa hivyo hata sisi kama kina mama tunaoneshana kazi tunaweza. Na mtu akitukalisha chini atulize, wewe utafanyia nini wa Kenya? Utatusaidia vipi na kuandikana katika makazi ama kupatia watu pesa mfukoni? Sisi tuko na practical example. Kujeni Kirinyaga muone, muone kazi ambayo tumefanyia watu wa Kirinyaga. Kama tungeweza, tungeweza hata kule juu. Na wewe pia vile umefanya kule Machakos. Kwa hivyo sisi kama viongozi tumejitokeza. Na hata Mount Kenya tumesema ule mtu ambaye anaona anastahili ajitokeze, lakini ajitokeze kwa ile njia ambayo inatakikana. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Alafu wa Kenya na watu wa Mount Kenya waamue nani ambaye anaweza katuongoza ama kuturepresent kwa serikali kuu vilivyo. Nani atatusaidia na ako na history gani ya kusaidia watu wake. Ndio tusikue tunasema tu ati tunasema hao hawezi na hao wanaweza, lakini ni nani ambaye anaweza kutuongezea pesa mfukoni. Na kama huyu anaweza, atupatie manifesto yake. Alafu sisi kama Kenya na vijana tuangalie huyu ndio anaweza kutusaidia, tumchague yeye. Kwa hivyo sisi tunaomba ushirikiano na kushukuru sana, kwa sababu hii ni mwanzo wa ushirikiano wa kaunti zingine. Mimi mmeniona na viongozi wenzangu, na wenzangu ambao wamekuwa kwa siasa miaka mingi. Nimekuwa kila mahali na tunaongea na viongozi wengine. Pia watu wakichaguliwa, unachagua kiongozi ambaye anaweza kushirikiana na viongozi wengine. Ndio muweze kupeleka nchi yenu mbele. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana kwa kukuja. Ushirikiano wetu wa Kirinyaga County na Machakos usambae, tuendelee kusonga mbele. Na pia ushirikiano wetu kisiasa na ushirikiano wetu pia kama marafiki ambao wako katika uongozi wa nchi hii, ili tusaidie watu wetu. Asanteni sana. Asante sana.